Senhora de Cinema. Muito senhores. Mimi nataka nisome mambo machache sana, kwa sababu leo ni siku ya baba. Lakini nataka niwaambie, mimi naunga mkono maneno yote ambayo yamesemwa na gavana Zimbo Mwezi hapa, na niseme jamaa haya wametuchezea siku nyingi sana, lakini raundi hii wamejua hakuna mchezo. Mimi nafurahi kusema hapa katika bodi hii, mimi niko na mshirika mkubwa sana ambaye ni gavana Zero Zero Three. Mimi nikimnyaka huu upande huu, yeye anamnyaka Ruto upande hii, na hayo yataendelea. Mimi nimemwambia usijali, mimi nasikia Uhuru anakuja tena kesho. Wewe mzee ni kama mtalii wa kawaida tu. Amisisha umekuta na pesa nyingi kwa sababu umezungumza. Na mtalii wa hapo pale ni mtalii wa kipande kwa, lakini kura haubasi. Tunaelewa. Sehemu ya hawio hapa. Lakini sisi tunajua yale mambo ambayo yanatufanyia. Nakuja hapo nakwambia nimpokee SDR. SDR ni mtaa vipi mtoto wa Tanga? Kama niambie kwanza. Hii SDR inaumiza watu wa Marekani. Kwa sababu wale mamilioni ambao wanakuja na kusimama hapa kununua chakula, kufanya biashara, kutengeneza magari, kuanzia sasa na kwa hakuna tena. Sinaelewa hiyo. Sasa tulipange. Wajua na wanako na tuambio na tuponye msaada. Kwa hivyo kitu kwa shamba, unilete wewe. Unilete. Kini shamba ni kwa kundu. Kini kwa hivyo hivyo. Ama na tuka... Nibali kwa hivyo kwenye wale mtu. Kini shambaleku. Mimi kitu ambayo kwa na wambio wa kwani. Na mkwani ya wewe. Ambaye anaunga serikali ya Jubilee. Ame nishangaza kiasi kikubwa sana. Hii mtoto merisini Mazera, Mariakani, Mtito ya Mbei, Sultan Hamoud, Makino Mbrem na kuengelea, sisi wote tunapata ajira kwa sababu ya kuwa tuna bandari hapa Mombasa. Tunaneo bada kuna jamaa tena wale mawaziri wa Jubilee, mimi siwezi jibu wao. Hawa kwetu ni watu junior junior. We will not stop to them. Hawa tutawatia kina bitei. We bitei shika dalikazungu huku. Mwengine ya shika ya talala huku. Hei mwishi tezi yako na talala. Hawa wanakuja hapa. Wanatambia hoo. Bandari haezi hamishwa. Ati bandari utelema jitu kwenye vedu hamishe. Sisi ya pana ajinda. Tunasema mwetoka kutuatia bahari, lakini mwenda kazi wa mandari mwendeleke neri. Hakukubali hao na ipe. Tuna ya kata. Tunajua baba wao wamepanga kufungua bandari Dryport Naivasha. Baba wafungua bandari wapi? Naivasha. Mali ikiingia na meli iyeko juu ya treni ama reli, iyo hewa ya SDR na iende wapi? Na Mbasa. Kwanza kama mkweli kama mwandaa mkweli hiyo, vijana wetu wako wakona kazi wapi? Hii mandari ni yaeneni nani? Wako wakwani. Sivyo? Yes, ni national asset, lakini imetoka hapa kwanza. Sina ndiyo? Alamu viongozi wanakuja hapa. And then some of them they have the obesity. Wanasema wana obesity ya kuuliza. Ati heo katika NASA viongozi wenu wako wapi? Wata ni kuambie, mimi I have hope of becoming a president one day. Mimi. Wewe kumbe zibili. Uhuru na Kenyatta wametangaza. Ati yeyote anayetaka kuwa president
mpaka angoje mwaka wa 2032. Ale hao viongozi wa university kutakubali jukwaa kutuuliza maswali sisi. Mimi ni mshirika kamili wa chama cha ODM na wanasa. Hawezi kuongea mambo ya ODM. Ukiongea ODM unaanza hapo juu, Raila Amolo Odinga. Hapa chini ni Hassan Ali John. Nini mungu wangu kwenye where are you? Kwenye mbili mungu wangu. Wako huko? Wako huko? Na mimi nimekuja kuambia raundi hii sio mchezo. Tuta maafia nini? Na mimi nataka niambie kuanzia leo, nataka mnipe ahadi hapa, kuanzia leo kila mtu aliyeko hapa atahakikisha amekuwa kampena wa Raila Amolo Odinga. Tuelewane? Hebu tuonee mkono tuone kama tumeelewana. Na this is what I want you to do. Nataka wewe ukifika leo nyumbani, chukua kitabu na karatasi, anza kuandika jina la nyanya yako, babu yako, babako, shangazi wako, kikwele wako, mwanayo, kazini yako, jirani yako. Mwenendo hapo. Na uhakikishe tarehe nane mwezi wa nane mwaka huu, kila mtu ambaye umemwandika katika daftari yako leo anakwenda kupigia Raila Amolo Odinga kura. Tumeelewana? Na watu hao hao ndio watapigia kiboko ya Jubilee. Nimeona kuna jamaa county commissioner. County commissioner level ya king ni tofauti na yako my friend. Let me tell you, mimi nimekuwa na magavana wenzangu kama hivi tumeshikana na king. Akena shuri jamaa wafunge kuchezea hawa, kwa vile kuchezea. Ndiyo maana nataka tuhakikishe katika kupiga kura unachagua kiongozi ambaye Uhuru Kenyatta akileta unasimama na mpaka mchana na hakuna lolote. Awatuimeniu Amazon King alisimama katika jukwaa akamwangalia Uhuru Kenyatta namna hii, akamwambia president, kama umekuja kama president sawa, lakini kama umekuja kama Jubilee not in Kilifi. Wewe umeandikiwa barua ya mzee wa mtaa kuwakojoa. Mwanasifu ikija azimumtesa waingia mitini. Ama kwaukingi anasimama kwa jukwaa, anageuka hivi, anaangalia jamaa kwa uso, anamwambia uko hapa kama rais wa nchi hii, lakini kama ni Jubilee hapa sipako. Tunaelewa hiyo? Mimi nataka viongozi namna hiyo, sio viongozi wakiingia hapa kesho wananunuliwa, wanapewa vibahasha, wanakaa kama wametoka, sivyo? Sasa nataka niwahakikishie kwamba katika Kilifi County, Kilifi County, kuanzia hapo juu mambo ni masaa mawili, na akasema kwamba yeye yuko mbio kabisa kuhakikisha kwamba amefufua ukulima wa kahawa. Serikali ya Jubilee imefuta madeni ya wakulima wa kahawa 478 million Kenya shillings. Wamezifutilia mbali ili wakulima wa kahawa wajiendeleze. Serikali hiyo hiyo ikafutilia mbali deni la 1.7 billion ya Starbex funds ambao ni deni ya wakulima wa kahawa. Sisi hapa tuna mnazi, tuna mkorocho. Mlipatiwa nini wapwani? Mliwapatia nyinyi wapwani?
Ikiwa mkulima wa mnazi ndio utwa mgongo hapo pwani. Ikiwa mkorosho ndio utwa mgongo hapo pwani. Ndani ya miaka 4.5 serikali ya Jubilee hata ndururu kuwekeza katika mimea hii hawajaweka. Ni ubaguzi si ubaguzi? Wewe mpani na haja gani kwenda kule ambao utakikani ndugu yangu? Katika hotuba ile ile ya rais wetu, nini hapa Mariakani, tuna Mariakani dairy plant hii hapa, imekufa haijakufa? Wizara ya kilimo na bodi ya KCC, wakati inakufa hii dairy plant hapa Mariakani, ilikufa na madeni ya wakulima wa maziwa kutoka Wale na Kilifi. Mpaka leo hawajalipwa hata ndururu, lakini kule ni mabilioni ya pesa yaenda. Je, mtakikana huko ninyi? Muna manufaa ndani ya Jubilee ninyi? Mnafanya nini huko? Mnafanya nini huko? Hawakomi. Katika hotuba yake rais wetu wakati wa madaraka akasema kwamba serikali ya Hungary imetupatia pesa sisi wa Kenya ili tujenge hospitali ya kuzuia mambo ya saratani, ya cancer hospital. Ikiwa serikali ya Hungary imetupatia pesa kama wa Kenya tujenge hospitali ya mambo ya cancer, ikiwa ni hospitali moja kujengwa hapa Kenya, ni jengwe wapi ili hudumie wa Kenya wote? Ni jengwe wapi? Ni jengwe wapi? Ni jengwe Nairobi, the capital city of this country. Ndugu zanguni, mwajua hospitali ya jengwa wapi? Ya jengwa Nyeri. Ya jengwa Nyeri. Wewe mkazi wa Mariakani, ndugu yangu, utakufa na kansa yako. Maraka ni ushuke Nairobi, utafute matatu, unaenda pahali, hujafika, utakufa, utafika. Utakufa, utafuka. Huyo ni rais wenu, hiyo ni serikali ya Jubilee. Halafu wewe mkazi wa Kilifi, mkazi wa pwani, unabeba Jubilee kwa kichwa chako.